asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa jioni ya leo. Asante sana hata kwa kipindi cha kwanza ambacho kimekuwepo cha maombi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana sana. Tunashukuru sana. Tumekuwa na Jumatatu iliyojaa kidogo na Jumanne iliyojaa kidogo. Lakini tunashukuru Mungu anatuvutia nguvu. Naomba tusimame tu kuweza kuendelea na kipindi hiki. Hallelujah. Glory to Jesus. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we thank you for your goodness and mercy. We bless your holy name. Kwa jina la Yesu, tunakushukuru sana mtakatifu kwa matendo yako makuu. Tunasema asante kwa kuwa umekuwa mwema kwetu. Asante kutupa neema tena kukutana nyumbani mwako leo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Jehovah umetushika na mkono wako. Tangu Jumapili tulipoachana, hata jana umetulinda, na hata leo tena tupo nyumbani mwako. Baba, tunapenda kuwepo nyumbani mwako. Tunafurahia kuwepo nyumbani mwako. Tunatua moyo kuwepo nyumbani mwako. Kwa jina la Yesu Kristo. Jehovah, endelea kusema nasi. Endelea kuinua mioyo yetu Bwana. Endelea kutujenga Bwana. Mwaka huu wa 2018 hatutaki kubakia kama tulivyokuwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka 2018 tunataka kuinua viwango vya kiroho. Viwango vya kiroho. We wanna raise up necessary standards of God. Tunataka kuinua viwango vikubwa, viwango vya muhimu Jehovah. Kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutujenga. Endelea kutusimamisha. Endelea kutujenga. Endelea kutusimamisha. Endelea kutupa ugumu na kusimama na kupambana. Kwa jina la Yesu. Tunakwenda kinyume kabisa na ulegevu ulegevu katika kufuata wewe. Maana ulegevu ulegevu unasababisha mahali pagumu tunakimbia. Mahali pa kupambana tunachomoka. Mahali pagumu tunaachilia. Jehovah, mwaka huu tunataka kusimama na kupambana. Kwa jina la Yesu Kristo. Ukatusaidie Bwana na kututia nguvu. Ni kwa jina la Yesu Kristo. And everybody say amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Tukae. Hallelujah. Hallelujah. It's good to be in the house of the Lord. Amen. I said it's good to be in the house of the Lord. Yes. Ni jambo zuri kuwepo nyumbani mwa Bwana. Amen. Kuna baraka kuwepo tu nyumbani mwa Bwana wakati wengine wanashindwa kuwepo nyumbani mwa Bwana kwa sababu nyingi tu nzuri. Bwana anatupa neema sisi kuwepo nyumbani mwa Bwana. Tunamshukuru sana Mungu kwa hilo. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nataka tena tuendelee na somo ambalo tulikuwa tumelianza, tukawa tumesimamisha mahali, lakini tuendelee leo tujaribu kugusa the most common causes of spiritual accidents. Vitu vinavyoweza kusababisha tukapata ajali katika kutembea kwetu na Mungu. Tunaziita ajali za kiroho. Ni ajali ambazo zinakutokea ukiwa unatembea, unamfuata Mungu, ukiwa katika wokovu. Kuna vitu fulani usipokuwa mwangalifu navyo vinaweza vikakusababishia ukagonga vitu ambavyo vikakurudisha nyuma katika bidii yako ya kumfuata Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tutasoma misali michache. Kitabu cha Proverbs Methali sura ya 12. Methali sura ya 12 mstari wa 26. Proverbs chapter 12 verse number 26. Proverbs chapter 12 verse number 26. Hallelujah. Amen. If you are there say amen. If you're not there say wait on me. Amen. I'm going to wait on you while you are trying to hurry up. Proverbs 12 verse number 26. Hallelujah. Hallelujah. Okay.
If you're there, I want us to read. I want, Pastor Nuna, are you there? Yes. If you can, please read that one verse. I will read in the name of Jesus. Yes, ma'am. Amen. The righteous man is a guide to his name. Yes. But the way of the wicked causes others to go astray. Usikie huo mstari. Rudia tena kusoma. The righteous man is a guide to his neighbor. Mm-hmm. But the way of the wicked causes others to go astray. I'm going to read. The righteous choose their friends carefully. But the way of the wicked leads them astray. Tutamwomba Koni ajaribu kuirekebisha hiyo kamera. Mstari huu unatupa ukumbusho. This is not something new. Hiki sio kitu ambacho ni kipya, si ndio jamani? Hiki sio kitu kipya, ni kitu tunakijua. Na mara nyingi ni baada ya kuwa umegonga visiki kadhaa, si ndio? Tunapoanza wokovu pia, unaweza ukawa una connect na watu kanisani. Uongo uongo. Kweli. Unaweza kuwa una connect na watu kanisani. Na kwa sababu kuna uchanga wa kiroho wakati mwingine, au kuna ugeni hapo ulipoingia. Wakati mwingine ni kanisa jipya umejiunga nalo, si ndio? Umejiunga kanisa jipya. Umeingia, unaangalia, unapenda kuwa na marafiki. Kuna watu wengine hawezi kusurvive bila marafiki. Yani kuna wengine kabisa, yani anaamini kabisa bila rafiki hawezi kutoboa. Kwa lazima we na rafiki. Ukijiunga na kanisa jipya, wiki moja mbili tatu, unaanza kuangalia nani unaweza kuwa na urafiki naye. Inategemeana namna unavyojiweka. Lakini pamoja anakuwa tunakuwa na kiu ya kuwa na marafiki, wakati mwingine hali ya upweke inasababisha. Lakini pamoja na kuwa na hali ya namna hiyo, lazima tuchague marafiki kwa uangalifu. Tuko pamoja. Point ya kwanza tuliizungumza kwenye vitu vinavyoweza kusababisha tukapata ajali ni sawasawa na ajali zinazotokea mabarabarani. One of the causes that may cause us to have an accident when driving is distracted driving. Tunakumbuka? Ndio. Uendeshaji wa gari ambao unakuwa na shughuli nyingi zinazoweza kukufanya ukashindwa kuwa makini, kufocus. Ukiwa unaendesha gari ukawa umezungukwa na vitu vingi na mambo mengi na shughuli nyingi, ndio maana hata magari mengi ambayo wameweka videos, ukiengage drive gear ina disable video. In a disabled video. Kwa nini? Video is so easy to distract you from focusing. Kwa hiyo, unapoendesha gari, kuna vitu lazima uvipunguze. Sasa wakati mwingine, unaweza kujiona kama wewe ni mtaalamu, unaweza kuwa unaangalia video, huku unaendesha. Ni hatari sana. Sindio? Kwa hiyo, hata katika maisha yetu ya kiroho, sitatumia muda mrefu sana, hata katika maisha yetu ya kiroho lazima tujijue kwanza. Wokovu tunaoendesha unawindwa na shetani. Unapojua unaendesha gari, lazima ujue kwamba uhai wako ni wa muhimu sana. Kosa dogo linaweza likabadilisha historia ya maisha yako. Amen. Kwa hiyo lazima, sasa unajua, kuna shida moja tunaipata. Ukishazoea gari, jamani hebu tuongee kwa kweli, si ndio? Ukishazoea gari, unaona kama wewe ndio ulilitengeneza.
Yaani unaweza ukaliflip, unaweza ukakata, unaweza ukashika na mkono mmoja, unaweza ukaendesha na goti, wakati mwingine mtu anaweka goti tu hivi. Si ni kweli? Tofauti na wakati tunaanza kujifunza kuendesha. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea. Ndani ya uokovu, watu wa Mungu, kuna mazoea. Kuna mahali tunafika, tunazoea uokovu. Leo hii, tuna watu wengi sana makanisani. Uokovu umeshazoeleka kiasi ambacho, watu hatuko waangalifu. Hatuko waangalifu, na kwa sababu hiyo, ajali zinatokea mara kwa mara. Hata kanisani, hata kama tuna watu wananena kwa lugha, na sisi tunanena kwa lugha, tunapendana. Still, ni muhimu sana tuwe waangalifu to each other. Lazima tuwe waangalifu kwa kila mmoja wetu. Na kwa wale ambao tunatafuta marafiki, maandiko yametuambia hapa, Proverbs 12 verse 26, anasema hivi, tena, the righteous choose their friends carefully, but the way of the wicked leads them astray. Hallelujah. Hallelujah. Ni muhimu sana tuchukue huu mstari utusaidie. Sio tu marafiki, lakini pia vitu vyovyote ambavyo vinaweza kuonekana ni vya kutusaidia katika kwenda kwetu mbele. Lazima tuvicheki kuona kwamba kweli hiki kitanisaidia. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo tujitahidi jamani, hata kama tumeingia kanisani, tumezoea wokovu, tumezoea hiki, tusipoteze sensitivity ya hofu ya Mungu. Tusipoteze sensitivity ya dhambi. Unajua ukizoea wokovu, uongo kidogo unaruhusiwa. Tukizoea wokovu, uongo kidogo uongo kidogo unaruhusiwa na sisi, sio Mungu. Ni Mungu atusaidie tusipoteze cream, tusipoteze ule uhalisi wa wokovu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna uhalisi wa wokovu ambao lazima sisi tulio katika Mungu tuulinde, ili wachanga wanapoingia waweze kuona tumeushikilia vizuri. Hallelujah. Kwa sababu hawa wachanga wanaokoka na kuja, wasipokuta kuna standard fulani tumeimaintain sisi tulioanza siku nyingi, tutawafuruga na wao. Halafu baadaye na wao pia sisi tukiondoka, na wao wanabaki wameshika wokovu ambao ni watered down, umechuja. Na wao pia wataupasia wokovu kwa watoto wao na watoto wa watoto wao. By the time rafikia kwenye kitukuu, utakuta wokovu ulioanza kwenye maandiko sio wokovu ambao watoto wetu na wajukuu wetu wanamaliza nao. Na nisikie kwa jamani. Na ni jukumu la kila mtu binafsi. Ni jukumu la kila mtu binafsi kushikilia uhalisi wa wokovu. Wokovu sasa hivi jamani umechuja, uongo kweli? Ulokole umechuja. Hata waliokuwa wameokoka wanatembea na Mungu vizuri, walianza kukutana na vijana wengine wa makanisani ambao walipaswa kuwasaidia, bila kujua kwamba wamewakuta vijana wengine ambao wapo kanisani lakini bado wana vitu vidogo vidogo. Ulevi kidogo, glasi moja, glasi mbili ya bia. Wale waliokoka akakaa miezi sita hajanywa, akakaa si miezi mingapi hajanywa, hajakaa sawa, akaanza na kidogo kidogo. Leo wako wamerudi kule kule. Kuna wengine asubuhi, ni ajabu, inasikitisha, hawezi kuja kanisani hajakata hata glasi mbili asubuhi. It's very sad. Very sad. Hana ni ngumu sana, hasa kwa mtu ambaye kwanza huwa harekebishwi. Unajua kuna watu ambao huwa hawarekebishwi. Yaani wanajiongoza wenyewe.
Hakuna wakumpokea, hakuna wakumkaribia, hakuna wakumrekebisha, anajiongoza mwenyewe. Kwa hiyo hata wewe mchungaji, kwa sababu anaweza kuwa ni kijana kama wewe, unajikuta unahubiri injili lakini namna ya kumwambia macho kwa macho unatumia hekima, kwa sababu mwingine usipokosea, usiposema kwa hekima kaingia mitini. Mungu atusaidie sana. Jamani, Mungu atusaidie sana. Hilo limeeleweka, si ndio? Twende point ya pili. Kuna pointi nyingine. Mama anasema kupoza sauti yake pale. Kuna pointi nyingine. Tunaita distracted by successes. Sasa ujue miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kutudistract jamani katika kushikilia uokovu halisi. Unanisikia? Ni mafanikio. Yako mafanikio ambayo yakiingia kwenye uokovu wetu, sijui kwa nini hatuongezeki kiroho jamani. Amejichunguza? Mpaka unajiuliza hivi kwa nini Mungu ametufanikisha? Kabla mtu hatujafanikiwa kanisani hatukosi. Kabla hatujapata ile kazi hatukosi kanisani. Kabla mambo hayajanyoka hatuachi kuomba. Tangu tumepata kazi nzuri, tangu mambo yameanza kunyoka, hatuombi, hatuendi kanisani, hatusomi neno. Unajiuliza faida ya mafanikio ni nini sasa? Distracted by successes. A lot of us today in the church, we are distracted by success. Mwingine alikuwa na bidii ya kumpenda Mungu alipokuwa single. Alikuwa na bidii ya kuomba alipokuwa single. Alikuwa na bidii ya kuwa kanisani alipokuwa single. Ile siku alibarikiwa na mume au mke, kwisha kazi. Mama ananisaidia, hata maswali ambayo tulikuwa tumuuliza Mungu tunaanza kumuuliza Mungu. Vitu ambavyo vilikuwa vina make sense mzamani unaanza kusema this doesn't make sense. Wamarekani wao wanasema this don't make sense. It don't make sense. Mungu atusaidie. Distracted by successes. Success, if we dig into success, kuna mafanikio ya aina mbalimbali. Mwingine amefanikiwa amepata mume, kapata mke. Tena wengine wananimalizaga sana. Anaanza kuchomoka tangu amepata mchumba. Ha! Ha? Yana nani ndo hajaingia? Sende kitambapo. Yaani hata ndoa hajaingia. Amepata tu mchumba. Mchumba mwenyewe hana uhakika kama ndio yeye. Si unajua siku hizi watu mwingine wanaweza kuwa yaani by the time unaolewa au unaoa. Tukisema tunataka kusema ukweli jamani. By the time unaoa au unaolewa, inawezekana umepita wachumba kama watatu. Hello? Talk to me sasa jamani. Mbona mnakaa kimya? Nagonga gonga nini? By the time unasema nimeoa au nimeolewa, una kazi ya kufuta namba za simu kama 20 hivi. Una wadada au wakaka kibao uliowaambia kabisa unamchumbia huyu. Kuna mwingine unamtamkia wiki iliyopita, unasema nimefika, kwa sababu wewe kwa sababu unajua kuna wakati tunaomba Mungu atupe mke au mume, lakini tayari tuna picha ya aina ya mume tunataka. Inakuwa sio tena mapenzi ya Mungu yatimie. Inabidi mapenzi ya Mungu yatimie kupitia vile tunavyotaka sisi. Akitokea mume mchumba ambaye haenei kwenye maana, kuna mafundisho mengine mimi naita mafundisho ya upotovu. Unafundisha unaambia kwamba mwambie Mungu kile unachotaka. Mueleze kabisa unayemtaka, mwambie Bwana atakupa, amesema atakupa kile unachotaka. Maana nasema hivi, and he will give you the desires of your heart. Maandiko yanasema hivyo, atakupa haja ya moyo wako. You got to watch. Yes. What that means. Yes. You need to get the right
You've got to watch. You've got to understand what that means. So lazima uelewe huo msemo una maana gani. Haimaanishi kwamba chochote ambacho akili zako na mwili wako uovu na akili yako ya uovu inachotaka eti Bwana atakupa hiyo. Bwana anajua unataka sana Mercedes itakumaliza. Bwana anataka unamtaka sana sister Shakwiki ni mzuri sana. Akitembea unajikuta umezubatu. Unamtaka yule bila kujua kwamba ni muovu kweli yule dada. Atakupeleka hera. Lakini wewe huo ni mwisho. Maandiko yanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Haleluya. Tunaweza tukaoa wanaume, tukaoa wasichana wazuri, tukaolewa na wanaume wazuri. Lakini tukaenda hera. So it's not about what you desire. It's what about God desires. And what that scripture means, kinamba, maana ya ule mstari, kwamba Mungu unapookoka. Unapookoka tu. Sikiliza neno la Bwana na mafundisho ya neno. Ndio maana ni vizuri kwenda kanisani kujifunza neno jamani. Unapookoka, Mungu anaanza kuzifanyia kazi tamaa zako. Anaanza kuzitengeneza kushift your desires. God begins to shift your desires. God begins to shift and custom your desires. He begins to chop off and cut off some of our desires. Why? Because the flesh lusts against the spirit. Mwili utamani ukipingana na roho. Akili inaona one thing, the spirit sees something different. Hallelujah. Hallelujah jamani. Hallelujah. Mafanikio ni hatari. Mungu atusaidie sana. Na kanisa leo lina hali mbaya. Tunazungumzia mafanikio, tunazungumzia utajiri, halafu kiroho tuko hoi bin tabani. Unajiuliza, kanisa la leo ni tofauti na kanisa la baba zetu. Kuna mabadiliko mengi sana. Si mnakumbuka miaka ile ya babu zetu na bibi zetu kule nyuma, hata kuvaa suruali madhabahuni ilikuwa ni issue. Niache basi niseme kidogo. Kwa wadada, kuvaa suruali madhabahuni ilikuwa ni issue. Hiyo injili sasa ni injili ambayo usijui kama utaifurahia. Lakini kidogo kidogo, unajua kuna vitu unakuna janemisha kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Wabarai unazoea. Ulikuwa unafanya, unazo kavaa suruali. Naonekana kama na wateta kina dada. Sio ngoja nibadilishe kidogo somo. Unazo kavaa suruali nyumbani tu. Baada kusema antena zangu kuna dukani kidogo. Kidogo kidogo tu. Halafu baadaye unazoea. Hujakaa sawa, ulikuwa unajiambia siwezi kwenda kwa mtu nimevaa suruali. Sema haleluya. Haleluya. Hujakaa sawa, zimetokea suruali nzuri zinakushika vizuri, unaonekana na kaumbo kazuri. Wewe mwenye kujiangalia kwenye kioo, unajua kwenye kioo unaweza kutumia muda mrefu sana eh? Tena kwenye kioo unaanza nafanya mazoezi ya kutembea. Haleluya. Mungu atusaidie. Utafikiri na kuwepo pale kwenye kioo chako jamani. Haleluya. Kidogo kidogo, kidogo kidogo. Hatujakaa sawa. Tuko madhabahuni na suruali. Sasa tungekuwa na muda tungejifunza kwa nini Biblia inasema hivi. There has to be decency kwenye uvaaji wetu. There has to be decency kwenye uvaaji wetu. Biblia inasema. Kwa hiyo kuna uvaaji mwingine lazima tukaribishe psychological understanding ya watu wengine wakituangalia. Sasa tungekuwa na muda tungeenda tukazama zaidi kwenye hilo. Lakini Biblia inasema kwamba
na amani mioyoni mwenu na yamue. Lazima Roho Mtakatifu atakuwa na kushitua kwamba unanielewa? Ndio pastor. Lazima. Kwa nini nimalize kwa sababu muda umeenda? Kwa nini nimalize? Nikutie moyo. Chochote unachokifanya. Ndio maana ni muhimu sana tujae Roho. Maana Roho anakuwa mwalimu wa kwanza. Na Roho anakuwepo wakati pale ambapo mchungaji anakuwa hayupo. Saa 8 usiku nyumbani kwako, Roho yuko pale. Saa 10 Roho yuko pale. Asubuhi unakimbiza na kazini, yo Roho yuko pale. Huko kazini kwako wakati mchungaji hayuko kazini kwako, wakati mwingine kuna vitu tunafanya kwa sababu tunamuogopa mchungaji. Huo ni uongo, si ndio? Ni kweli. Kuna vitu tunafanya, tunaogopa kufanya kwa sababu tunamuogopa mchungaji. Mchungaji akiwa na tabia kutembelea nyumba fulani bila hodi akigonga, kuna nyumba utaingia utasikia watu wanataka kuanguka huko ndani. Chupa zinakuwa zinakuwa moved from one place to another. Papa kata kata papa kata. Weka chini ufungu hiyo, weka chini ufungu hiyo. Mchungaji kaingia. Kimbiza basement. Kimbiza basement, alafu kuna chumba kingine huruhusi kuingia. Yaani hata kama unataka kutembea tembea kuna mahali unasema huko asikadage huko. Acha bwana. Tunahubiri injili. Haleluya. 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 Tunahubiri injili. Lazima tuwe waangalifu kujama. Kuna ajali za kiroho. Lakini zinasababishwa na mambo fulani fulani ambayo hatutaki kuwa waangalifu nayo. Distracted driving, distracted by successes, distracted by friends. Ulikuwa vizuri, huna shida. Ile siku umeanza urafiki na George. Ile siku umeanza urafiki na Musa. Ile siku umepata mchumba, anaanza kuletea lugha za ajabu ajabu. Na kwa sababu unashindwa labda wakati labda una njaa sana. Una njaa ya mwanaume, una njaa ya mwanamke. Bila kuwa mwangalifu kwa unapokuwa na njaa. Na unajua umefunga. Usikae mahali kuna vyakula. Haleluya. Ni wale tu waliokoma kiroho na wameshikilia ndio anaweza akawa amezungukwa na vyakula, lakini ndio amegangamala kwamba hafungui mtu hapa. Lakini kama hujagangamala vizuri, umesimama vizuri kiroho, umefunga, alafu unazubazuba mahali kuna vyakula, utakula. Kuna watu wamezoea hawezi kwenda miezi 6 hajalala na mwanaume au mwanamke. Hawezi. Sasa kama mtu anajijua na hilo tatizo, kaa mbali. Ngoja niishie hapo. Mungu atusaidie sana. Mama amesogea, nafikiri anataka kusema kitu. Karibu mama. Kuna kitu pastor amekisema ambacho kimenigusa sana. Pastor ameongea akasema kuhusu tunaweza kuwa tunataka kuolewa au kuoa, tuna vitu gani tunataka huyo mwanaume awe navyo, na wakati mwingine vina base kutokana na mwanaume ambaye alikuwa amekuacha. Labda kuna vitu fulani ulivipenda kuhusu huyo mwanaume au huyo mwanamke. Kwa hiyo kuna vitu umevilisti vya mwanaume au mwanamke unayetaka awe na wewe. Akasema kwamba je, ukipewa, akitokea mwanaume ambaye ile listi inafanana nayo, na Biblia inasema ya kwamba I will give you the desires of your heart. Kuna wahubiri wengine au washauri wengine wanaweza kukuambia huyo ndio mwenyewe.
Na ili uweze kujua mtu ni mwenyewe au sio mwenyewe. Sio tu by reading the word of God. Kwa sababu nikisoma neno la Mungu kila siku huwa halinipi jibu kama nafuatwa na wanaume wanne yupi ni mume wangu. Come on now. Au kama mtoto wangu ana graduate na natakiwa kwenda university and I have 4 universities. Biblia hainiambii chuo fulani. Ni chuo fulani. Come on mama. Jesus. Kwa hiyo ninawezaje kujua katika hili vyo vinne? Hiki ndio ambacho mtoto wangu anapaswa kwenda. Na hata katika kutembea na Mungu, hapo ndipo nilipokuwa nataka niji. Kuna tofauti ya Ukristo bwana. Inategemeana umekutana wapi na Mungu. Ngoja niwape tofauti ya Wakristo ambao wanasema mapenzi yako yatimie, lakini wanamaanisha kwamba mapenzi ya Mungu yatimie. When you hit a pothole, unapo hit kitu. Come on. Ambacho hakuna mtu anaweza kukusaidia. Come on. Yesu akikwambia kaa chini. Come on. Utakaa. Jesus. Unapofiwa na wazazi. Come on. Hauna pa kwenda. Jesus. Hauna education. Come on. Unamuomba Mungu akupe education. Akikwambia funga siku 4, huwa unakunywa maji tu, utafunga. Jesus. Inategemeana ni wapi umekutana na Kristo. Come on. Wewe umeokoka. Come on. Una elimu yako, una nyumba yako, una kila kitu chako, umeshaji establish. Akaja tu mtu akakushuhudia, akakonvince, mfuate Yesu, kaamua kumfuata Yesu. Kuna vitu Yesu akisema utamwambia sitafanya. Jesus. Kwa sababu vile vitu vya muhimu kibinadamu tayari unavyo. Jesus. Sijui kama mnanielewa. Yes. Kuna tofauti ya masikini kumfuata Mungu na tajiri kumfuata Mungu. Jesus. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Jesus. Tena utajiri sio lazima uwe wa mali. Wakati mwingine utajiri wa akili. Wakati mwingine utajiri wa ufahamu. Wakati mwingine ni utajiri wa famous. Anything inayokuja kwako ikakuelevate, hiyo uichunge. Jesus. Kwa sababu Mungu akisema kinyume na kile ambacho kinakuelevate wewe utakataa. Come on, Jesus. Tusidanganyane wa Kristo. Ha. Kuna watu wengine wapo kanisani. Wanawashangaa wengine wanaompenda Mungu. Kuna watu wengine wako kanisani, wanakushangaa ukiwa unaomba unalia. Unamshangaa mwenzio anaomba analia. Kwa sababu haujapita pale ambapo mwingine amepita. Na hauwezi kuniambia unampenda Mungu alafu chozi alitoki. Na sisemi kama wewe unalia kanisani, unalia tu. Lakini kuna part of the Holy Spirit. Ambao when he meets with your heart, tears will come down. Jesus. There's a part, unajua Wakristo wengi tumepoteza machozi. Wakristo wengi tumepoteza majuto. Wakristo wengi tumepoteza the cream ya Ukristo wa kweli. Ndio maana tunajikuta Biblia inasema kwamba Daudi akasema niumbie moyo safi. Niumbie moyo mnyenyekevu. Kwa nini? Moyo huo una uwezo wa kufuata mambo yako. Come on. Kuna kitabu kimoja nimekinunua. Kinasema Wakristo walio deep wanaboa. Lakini huyo mtu aliyeandika huko ndani, aliandika kwa kitabu, he's very deep in the spirit. Anajaribu kuwavuta wale ambao wanaona kila wakati umungu Mungu unaboa. Jesus. Umungu Mungu unaboa. For real. Jesus. Haujawa kwenye situation na mtoto tumboni, alafu unaambiwa huyu mtoto hali yake ni kama anaweza kafia tumboni. Jesus. Hakuna Mkristo atakuboa.
ambaye ana kazi iliyoenea. Mkristo. Na muangalie Mkristo huyo huyo aliyekuwa na kazi akipoteza kazi. Anakuwa na two attitudes. I'm telling you. Two different people. Two different people. Hata kama alikuwa ni mmoja huyo huyo. Biblia inasema kwamba moyo ni mdanganyifu, asikudanganya mtu. Unakwambia vitu vingine ukiwa na mali. Na the same heart when you don't have in a bend before God. Don't let the devil fool you. Yes, God. Say yes. We can sit here speaking tongues. We can speak here talking about each other. But look at yourself. Acting like everything you put yourself together. The same you. Kuna vitu vikikuhit. That mouth will be shattered. Uo wakati mwingine huwa naangalia watu kanisani. Yule shida, yule ana matatizo, yule yuko hivi, yule yuko hivi. Ukimwangalia huyo mwenyewe anasema hivyo. Unasema my God, my Jesus. You don't even know yourself. Come on. Come on. Yaani watu wa Mungu, leo watu wa Mungu. If you will not sit down and evaluate yourself. Jesus. Shetani atakuwa na kuangalia na cheka. Tusaidia Yesu. Tusaidia Yesu. Tusaidia Yesu. Tena tusipoangalia tutakuwa tunamdanganya Yesu. Jesus. Tumezoea uongo mpaka mtu unaweza ukaimba. I surrender all. Au ya surrender nothing. Oh. Yani tunadanganya mpaka tukiwa madhabahuni. Jesus. You know unafanya kile, you know unafanya kile. Unakuja hapa unasema I surrender all. Jesus. I'm telling you, we have to move prophetically. Say what you mean. And do what you mean. Tunamdanganya nani? Jesus, tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. We are very lazy to seek God at home. When you come to church, unataka wakati kama wewe ndio sijui kitu gani. Mungu atusaidie sana. We have different levels. Na mimi nawaambieni. Mimi nawaambieni. Nilipokutana na Yesu ni tofauti na wengine. Kwa hiyo wakati mwingine alafu Mungu anatisha. Kusimama pa madhabahuni na kuhubiri haimaanishi kama wewe ni wa kiroho sana. Come on now. Kiroho kiko nyumbani unavyoishi na wenzio. Kiroho kiko nyumbani unapomba. Kiroho kiko nyumbani unapoongoza watoto wako. Don't come here, my God of Zion, and act like you're too saved. Yes. Wakati shetani ukitoka hapo na kusubiri. Jesus. Inategemeana ni wapi umekutana na Mungu. Come on now. Wapi wewe umekutana na Mungu? Jesus. Kuna sehemu ukikutana na Mungu. Na usipoingia ndani ya Mungu vizuri, akikufanikisha utamsahau. Jesus. Lakini kuna sehemu ukikutana na Mungu. Jesus. Akikufanikisha utasema yes God. Yes. I will do your will, do whatever you want. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Mungu hana watu wengi wanaosema sema nifanye. Oh hallelujah. Mimi nikimuita mtoto wangu nikasema Donis. Jesus. Akasema yes. Hajakubali kufanya kile ambacho nimemwambia kwa sababu akijui. Jesus. To say yes to God, it doesn't mean that he will use you. Come on. Come on. Come on. You have to show him that I'm ready to do whatever you want me to do. Come on. Glory. How many Christians are ready? I will tell you something. Hapa kanisani kama leo kingekuwa na msiba, kanisa lingeja. Kuna watu wengine misiba ni priority kama hashka na mahi. God knows you. Na kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu unajua nikifiwa wengine inabidi waje. So you don't do it because you want God to bless you. You do something because you want other people to do to you. Tusaidie Yesu. Hili kanisa. Leo kungekuwa na msiba, kanisa misiba nikikuja. Come on. Tell them get under the anointing of the Holy Spirit. Watu wengine mna maneno maneno mengi. Kanisa liko hivi. Kanisa liko hivi. Bwana tukuone katikati ya wiki. Kwenye misiba unaenda. Kwenye harusi unaenda. Jesus. You play with God. People are playing with God. Kazini uliweza kwenda asubuhi na jioni ukarudi. Kwa nini nyumbani mwa Mungu hatuji? Jesus. Kwa sababu tuna miguu yote. Come on. Kwa sababu hatuna magonjwa. Come on. Kwa sababu hujapata ripoti mbaya kutoka kwa daktari.
Wewe kila wakati wa ibada una shughuli. Ha. Eh? Lakini misibani una sifa ya kwenda. Hey! Tunamdanganya nani? Jesus. Jesus. Kwenye kikundi tunakwenda. Kwenye ushoga tunakwenda. Kwenye mambo ya ubuyu wa Tanzania na nileo nasema ubuyu. Na mikeka tunakwenda. Ha. Come here, act like I can't come in the middle of a service because I'm too busy. You too busy. This year God will throw you something. Yeah. And see that if he will take you. Jesus. Jesus. If you won't pray. Jesus. This year, I love this year. Let me tell you about Jesus. This year. 2018. Umwaka na upenda. Kwa wale waliokuwa baridi watakuwa moto. Kwa wale waliokuwa baridi watakuwa moto. Kwa wale ambao wako so educated. This time you are educated in God. Jesus. Mungu ana uwezo wa kukuvuta somewhere. Ukasahau kama hata uko so intelligent. Ukasahau akili yako, ukasahau Mungu usicheze naye. Jesus. Alipokuwa anataka ku draw attention ya Moses, unajua alifanya nini? Aliwasha moto. Ha, Moses akaangalia akasema what kind of fire ambayo inawaka hapa izimiki. Come on now. Come on now. Afu Biblia inasema ya kwamba Moses akaenda. Aliporudi akasema my God, my God. What kind of fire? Akawa anaenda karibu. Akaenda karibu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka ku draw attention yake. Mungu haja draw attention zetu vizuri wewe. Hajaweka moto wewe. Tunasema mpende Mungu. Unakula nyumbani unalala mwako na kazi. Ina kazi ndio unaitegemea sio Mungu bwana acha kutuchezea. Mshahara mume wako ndio unautegemea. Ngoja manya fanye shakali shakali. Tutakuona hapa. Jesus. Tusaidie Yesu. Hapa tutakuona ndio patakuwa nyumbani. Braso kama ndio. Mimi napenda Mungu, mimi nijisemea yangu Mungu. Natafuta Mungu kama mume wangu wa Jafa. Natafuta Mungu kama mtoto wangu wa Jafa kwa sababu ninajua kuna siku nitamhitaji 100%. Come on. Glory. We prostitute God. Tumezoea ku prostitute wanaume. Tumezoea ku prostitute vitu. Tumezoea love ambayo sio love. We love to prostitute. We end up even to prostitute God. Jesus. Tunapenda sana grace. Grace, God of grace. He's of grace, he gave you everything. Don't act like you don't know that God, the thing that God has given you. Yes, pastor. Umeona jinsi ambavyo tunambeba Mungu kiwepesi. Eh? Nikisikia pastor Doris anaumwa huyu, nitakesha hapa kanisani. Jesus. Nikisikia mwanangu Doris yuko polisi, wamemkamata wamemtia ndani. Ili carpet itakuwa rafiki yangu. Sisi tunamchezea Mungu sana. Alafu tunapokuwa tunamfanyia Mungu vitu, tunaona kama tunamfanyia favor. Yani, you do things for the Lord when he is when it's possible. Jesus. I will do that. Nikiwa na muda nitafanya. Hakuna commitment. Yaani huwezi kufanya kitu cha kimungu kama upati faida. Tarudia tena. Kuna watu wengine ili afanye kitu lazima awe anapata faida ndani yake. Hawezi kumfuata Mungu akasema hii pumzi alionipa Mungu. Let me do something. Mwaka 2018. Tunaomchezea Mungu tutanyoka. Tunao watania wachungaji tutanyoka. Tunao wasengenye wachungaji tutakiona cha moto. Kwa sababu gani? Atatuvuta kwenye kiganja cha moto. Ili aweze ku reveal himself to you because you don't know him. Because once we know him, we will fear him. Not fearing ya uongo, we will reverence him. Tunaishi kwenye nyakati ambazo mapasta hawezi kufanya decision. Kama pastor akifanya decision watu huko nyuma wanalalamika lalamika. Unalalamika nini hata sauti ya Mungu ijue? Wewe unaweza kujua Mungu kipi amesema Mungu kipi akusema? Jesus. Wanaopasha kulalamika ni wale wanaofunga na kuomba. Wewe hata kufunga na kuomba unyaomba. Jesus. Mchungaji akihubiri tu kidogo, oh mchungaji anahubiri hili, hivi unajua tutaondoka kanisani. Yeah. Who do you think you are? Come on. Pastor hawezi kuhubiri ukweli.
akihubiri ukweli unajua mwambieni pasta watu wataondoka hata wewe mwenyewe uondoke uone kama kanisa litaendelea tuna ujinga wa kiroho sijui tunajifikiria sisi ni kina kina nani Jesus hata wana shangaa sijui akili zetu zinakwendaga wapi tunapokuwa tunatembea tunatakiwa kujua kama udongo unatembea udongo huo udongo huo lazima ujijue kama wewe ni udongo rudi mafumbini akili yako inatakiwa iwe sawa kila wakati Jesus tunatakiwa kutembea duniani tukijua kwamba we don't own anything you don't even own your own life after 2 hours we don't know even wapi tutakuwa kwa hiyo kama tunafikiri mapasta watatuhubiria watu convince je kanisani kila mtu afanye bidii kuja kanisani kwa sababu nilisema huu mwaka wengine watakuwa elevated wengine watakuwa tested wengine watakuwa tempted come on umesema unampenda Mungu temptation hiyo test hiyo unasema unamfuata Mungu test hiyo unasema unafanya vitu kwa ajili ya Mungu test hiyo ukiuziwa tu kidogo uji kanisani unampenda Mungu unapenda Mungu wewe Jesus Nampenda Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mpendeni Mungu jamani. Wale watu mnaowakimbilia wakati wa shida hawatakuepo ndugu zangu. Tunapenda kweli mambo ya community. Tena actually Bwana alikuwa ananiambia leo asubuhi ya leo ni Bwana Roho Mungu alikuwa anasema na mimi. Hivi kwa nini wanadamu kila anachofanya anawaza wengine watawaza nini? Come on. Ni very few people ambao wakifanya kitu anawaza Mungu atawaza nini? Jesus. Nikifanya hiki, nikifanya mabadiliko, sio watu wataniwaziaje? Wanakupeleka wapi watu? Sio Mungu atasemaje? Jesus, tusaidie Yesu. Ukisema kitu naambia wengine msiseme. Unaogopa kwamba mwenye nacho ataambiwa. Humuogopi Mungu anayekuangalia. Come on, pastor. Continue. Hallelujah. My Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Nimesema hallelujah. Hallelujah. Tumalize kwa kutiwa moyo kwamba 2018 ni mwaka is the year of raising up necessary standards in life. Sasa ni jukumu lako wewe na mimi to check our list of necessary standards and decide which in our list are necessary. Unanisikia? Kwa wale ambao tunajua kwamba mambo katika Mungu yanatakiwa kuwa ya muhimu, tuna raise a standard. Hallelujah. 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 Nimalize mstari wa mwisho. The book of Ecclesiastes chapter 12 verse number 1. Ecclesiastes chapter number 12 verse 1. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Tuko pamoja. Tusome. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Ecclesiastes 12 verse number 1. Biblia inasema hivi. Mkumbuke mumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hayo. Anaposema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla hazija siku mbaya, anamaanisha kwamba Mungu nasemaga kila siku, God has refused to give a human being a very comfortable life that will make God unnecessary.
God is not in that kind of business. God does not do that kind of business. God will never give us a very comfortable life that will make him unnecessary. So we find ourselves every now and then, Bwana anaachilia testi, anaachilia kitu fulani, anaachilia mambo fulani yaturudishe tena kwake. Lakini mhubiri anasema kwamba kwa nini nisubiri siku mbaya? Kwa nini nisubiri siku hizo mbaya? Sina afadhali nimkumbuke Muumba wangu bado nikiwa na nguvu, bado nikiwa na kiu ya kumpenda Mungu, bado nikiwa na kiu ya kumjua Mungu. Haleluya. Jamani, haleluya. Kiingereza inasema hivi. Remember also your creator in the days of your youth. Before the evil days come and the years draw near, when you will say, I have no pleasure in them, in those things. Kuna vitu leo, we think we have pleasure in them. Kuna vitu leo tunafikiri tuna raha katika hivyo vitu. Zitakuja kudumu na siku. Kama alivyosema Pastor Nuno, Bwana alitaka kukamata attention ya Moses. Akawasha moto. Si ndio? Ndio Pastor. Halafu moto ukawa hauongei kwanza. Maandiko yako yanasema moto ukawa hauongei kwanza. Jesus. Musaka, maandiko ukifanya study, maandiko yanaonyesha kwamba aliuona mara ya kwanza halafu akaondoka. Unanisikia? Ulimpita muda mrefu akarudi akakuta ule moto bado unawaka. Kwa sababu uliwashwa na nani? Na Mungu. Kuna moto Mungu akiwasha huuzimishi. Nakwambia. Na ule moto ndio ulimfanya huyu bwana ajiulize. Hii kitu. Yaani niliondoka nadhani kwamba nitakuta imezima. Yaani niliita marafiki nikadhani watanisaidia kuzimisha. Yaani nilivuta hela zangu zote nikajua hizi hela zikikusanyika na maloya wakakusanyika pamoja na yule mkuu wa mkoa ambaye ni babangu mdogo pamoja na fulani ambaye ni loya na fulani nikiwavuta watanisaidia kuzima huu moto. Moto anaowasha Bwana hauzimishi na mtu yote isipokuwa Mungu peke yake. Jamani, mnanisikia? Tunakusikia vizuri. Na Bwana anajua ni moto gani awashe kukamata attention zetu. I do not have to wait for the fire. Nimpende Mungu, nimfuate Bwana, nimuoneshe Bwana na bidii. Nikiwa bado ni kijana. Haleluya. Tusimame. Glory to Jesus. Tumwombe Mungu. Tumwambie Bwana atusaidie. Tumwambie Bwana atupiganie. Tumwambie Bwana atutie nguvu tunapolegea, tunapochoka kwa sababu ya ubinadamu, kwa sababu tunapochoka atutie nguvu. Maana yake ni ajabu sana. Adui ana tabia ya kutuchunguza tutachoka wapi. Ni kweli. Adui ana tabia ya kutuchunguza tutachoka wapi yaweze ku invade. Haweze kuinvade, haweze kuattack. Tumwambie Bwana atutie nguvu. Amen? Amen. Hebu tuombe. Katika jina la Yesu. Nitamwita mzee wa kanisa, Elder Gladys, atakuja kuomba wakati nikimaliza kuomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu wetu mtakatifu uliyetutoa mbali. Jehova, umetushika kwa mkono wako siku zile tulipokuwa tukujui, ukaja ukatukamata, ukatuinua, ukaanza kutembea na sisi, ukatembea na sisi huku ukitufundisha maneno yako, huku ukituongoza, huku ukituepusha na matatizo, huku
umepusha na mitego, umetembea na sisi na hata leo tunajua ya kwamba isingelikuwa ni wewe Bwana tusingekuwa hapa tulipo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe Jehova uliyetufikisha hapa, tunalitia jina lako leo katika jina la Yesu. Utushike mkono, utembee nasi, ututie nguvu pale tulipochoka, maeneo tuliyochoka, maeneo tuliyopuuzia, maeneo tuliyoondoa seriousness. Jehova tutie nguvu tena, tusaidie, tusamehe Baba kwa kuruhusu vitu ambavyo havina maana kwako, tusaidie Mtakatifu kwa kuruhusu vitu ambavyo havina maana kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tusiwe watu wa maneno mengi na tutende vile ambavyo unataka tutende, tusaidie Jehova kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakupenda, tunakupenda, tusaidie, tushike na mkono wako, tupiganie Jehova, tulinde Jehova. Tunakwenda kinyume na mapepo yanayotumwa, mapepo yanayotumwa kutu slow down, mapepo yanayotumwa kutukatisha tamaa, mapepo yanayotumwa kutuondolea furaha ya wokovu, mapepo yanayotumwa kutuondolea furaha ya kuja kanisani. Akili zetu nyingi zina intervene na kusababisha tunatathmini vitu the wrong way. I pray, Jehovah, you begin to work in us and work on us and begin to change, Lord God, every devil and every situation that comes to desensitize us, slow us down, take appetite of God away. Father, in the name of Jesus, I come against every spirit of that kind. I destroy them kwa jina la Yesu. Na vunja kwa jina la Yesu. Na bomoa kwa jina la Yesu na kwa moto. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Naombea watoto wetu Jehova. Watoto wetu, ziko roho zinatembea kila mahali. Watoto wanabadilika. Watoto wanakamata desturi mbaya. Watoto wanakamata vitu vibaya. Watoto wanajifunza mambo mabaya. Wanajifunza mambo mabaya. Jehova, tunaweka watoto wetu mikononi mwako. Linda watoto wetu. Walinde watoto wetu kwa jina la Yesu. Waondoe Bwana katika mitego mbalimbali kwa jina la Yesu. Tunaomba kiu ya Mungu ndani ya watoto wetu Bwana. Kiu ya kusoma neno, kiu ya kukuogopa wewe, kiu ya kukufuata wewe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova. Sante Mungu wetu mwema. Tunakupenda, tunakushukuru Bwana. In Jesus name. And everybody say amen. Amen. Hallelujah. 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 Our time has gone so far. Tutaishia hapa kwa leo. Nikaribia saa nne sasa. Tutaishia hapa kwa leo. Mungu atubariki sana. Na washukuru wote ambao mmeweza kuhudhuria kipindi chetu kwa njia ya Facebook. Mungu awabariki sana. Tangazo fupi ambalo nitalisema leo, nitaendelea kulisema tena kila siku takapokuwa na nafasi ya kuja Facebook. Mimi na Pastor Nuno tunaanza ule msimu au kile kipindi cha maombi ya kufunga yanayoelekea kwenye wakati wetu wa kumletea Bwana sadaka ya shukurani. Maneno ya Mungu yanakufundisha, yanatufundisha kwamba lazima kwa kuna wakati unamletea Bwana shukrani. Hata maandiko yanafundisha wana wa Israeli pamoja na watumishi wa Mungu walikuwa na season, wanakwenda mbele za Bwana kumpelekea sadaka ya shukrani. Kanisa hili na huduma hii tuna sadaka maalum, sadaka kubwa, pamoja na wale wote ambao wanajua hili. Tunamletea Bwana sadaka ya shukurani. Mara moja kwa mwaka ni sadaka ya tofauti na zingine. Kumshukuru Mungu ni kila siku. Lakini kwa hii sadaka moja ambayo ni sadaka kubwa, unamletea Bwana mara moja kwa mwaka. Ule kile kipindi sasa kinakaribia. Tunaanza na maombi. Tunachotaka kukuomba wewe ambaye unapenda kushiriki maombi haya,
ututumie mahitaji yako ulionayo. Andika kwenye bahasha. Tunazo bahasha hizi hapa ambazo kuna maombi ya watu na wengine leo tunazungumza nao, wengine Bwana alianza kuwajibu maombi yao, wengine maombi yao yote walioandika humu yalijibiwa yote. Na hizi bahasha zinaishi madhabahuni mbele za Bwana. Mahitaji yako mbele za Bwana. Kwa hiyo utaandika mahitaji yako, utayatuma kwa email au kwa text au kutumia Facebook Messenger, tutayapata, tutayaprint, tutayaingiza kwenye bahasha, tutaandika jina lako. Tutaweka madhabahuni hapa. Na kuachia muda wewe sasa wa kuanza kujikusanyia ile sadaka ambayo utaambatanisha na mahitaji yako. Wengi tunapenda kuombewa, ukifikia mahali inabidi uweke sadaka mbele za Bwana, tunakimbia kwa sababu hatujui maandiko yanavyozungumza. Kwa kuna wale ambao unaelewa, anza kuyaandaa mahitaji yako, yaandike ututumie. Hapa kazi yetu ni kukuombea, ni kuomba, kuomba, kuomba mpaka Bwana akutendee. Mungu akubariki sana. Usiache kushare ujumbe huu kwenye Facebook yako. Tutaonana tena kipindi kijacho. Asanteni sana. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mungu atubariki sana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Hebu tuombe kufunga ibada. Baba, katika jina la Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako sasa. Tunapoondoka mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, tembea nasi, utulinde. Tulinde na kila ambalo shetani amelisimamisha mbele yetu. Linda watoto wako katika jina la Yesu. Tunaombea watu wote wa NBC, Bwana utawalinda kila mmoja na familia zao katika jina la Yesu. Tunawazungushia moto wa ulinzi kwa jina la Yesu Kristo. Tunakupenda, tunakushukuru Bwana. Utabariki na sadaka ambayo watoto wako watakutolea jioni ya leo. In Jesus name, amen. Hallelujah. Mungu awabariki.